Tusikubali matamushi ya wanasiasa ya Wakenya igawanye sisi. Tuache malumbana yao bungeni na katika Senate na hata katika kotini, lakini sisi tufanye kazi yetu kwa pamoja ya biashara, tufanye kazi ya kuishi pamoja, tuombane chumvi vile tunaombana, na tusikubali hisia ya kisiasa igawanye sisi kwa namna na kwa njia yote ile. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa Kenya, kwamba tudumishe amani yetu, maana wanasiasa wamechukua mrengo ile wamechukua, sisi tudumishe umoja wetu. Kile ningesema pia kwa bunge la seneti ni kwamba wamepewa jukumu kama upper house ya kuangalia kile bunge imefanya, kama ni njia moja yapo ya ku create ile inaitwa checks and balances. Waangalie kesi kwa makini. Na kile mimi ningetaka kuuliza sasa wanasiasa wetu, kwa nini basi tusifungue namna ya kufanyia kila mwanasiasa aliyechaguliwa audit kama vile Gachagua amefanywa, ili tujue basi nani amechukua vitu ya umma kiholela na ni nani ameabuse nafasi yake kwa njia ambayo amefanya, ili tupate usawa basi kwamba tuta wajibika sisi wote, na tuweke wazi ya kiongozi yoyote ile hata wa kanisa, tuseme can we do a lifestyle audit ya kila mmoja wetu basi, ndio tuone shida iko wapi na namna ya kurekebisha, basi tuweze kurekebisha kwa njia ambayo inahitajika. Njia ya upatanisho ndio ingekuwa njia bora, njia ya watu wanakaa kwa meza na kusema shida iko wapi, tutatue, tusonge mbele bila ya malumbano na bila kuleta kitu ambayo inaweza kuleta hisia mbaya kwa Wakenya. Lakini kwa sababu wamefika mahali wamefika, na sasa wako kotini na wako katika impeachment, sasa tunaona kana kwamba wameingia sasa uwanja ni yao, na sioni nafasi yetu kwa sababu jambo ikiwa kotini na jambo ikiwa katika sasa seneti na bunge moja imepitisha, sasa iko katika uwanja wao. Sisi tunaendelea tu kutoa warning kwamba mwelekeo tunayechukua haitajenga sisi. Mwelekeo ingejenga Kenya ni ile ya umoja na kutafuta suluhu ya matatizo yetu kwa njia moja, kwa njia pamoja. Kwa mfano tayari saa hii shida kubwa ni ya afya. Uliona hata jana katika runinga watu bado wanaenda hospitali, ile mpango ya kuhama kutoka NHIF kando kwa SHA bado systems haijafanya kazi. Hiyo ndio ingekuwa inawekwa kipambele kushughulikiwa, ndio hakuna Mkenya atabaki bila kuhudumiwa. Tunaona mambo kama elimu, pia bado kuna changamoto ile capitation ya high schools. Tunaona funding model ya university bado haijatatuliwa. Kwa hivyo hayo ndio mambo tungepatia kipaumbele, kwa sababu ndio miundo msingi ya kujenga maisha yetu. Lakini sasa wakiweka political engagements and conflict into priority, hapo ndio tunakuwa na wasiwasi wa Kenya. Je, tunaelekea vizuri kweli? Na tunaona njia hii haitatuelekeza, kwa sababu ina create mashindano, maana kila mtu atakuwa na watu wake, na hiyo mashindano haitatuletea mazuri. Kwa hivyo kile tunasema wa Kenya, tunaweza sisi kujitenga na matamshi ya wasiasa ili tukae kwa amani yetu.